Mbona unashtuka? Kinachokushtua ni nini? Nakuuliza wewe, kinachokushtua ni nini? Hebu naomba uketi hapo kwenye kiti. Keti hapo kwenye kiti tuzungumze. Mimi nilijua yumo mzee Rabani, ndio maana nimeshtuka. Sijakuzoea kukukuta humu. Dada, samahani dada. Mele, naomba nikuulize kitu. Umekuwa ukija hapa mara kwa mara. Unakuja hapa mara kwa mara pasina shida yoyote ile ya msingi. Umekuwa ukimsumbua Teleza, mtoto wa watu. Mume wangu unamwita kwenye vikao vya asili mara kwa mara. Unakuwa na shida gani? Tatangia umetoka jela, ulishie kukata na mimi. Ukaniambia da maisha yako ya baadaye unataka yaweje? Au ushie kukaa na mimi ukaniuliza hata jambo la mzee Rabani, wewe na mzee Rabani ushie kuniuliza mimi? Wewe unahisi mimi nilikutoa jela kwa sababu gani? Mimi nilikutoa jela kwa sababu wewe ni mtoto mdogo, labda ulifanya kitu pasina kujua, au ni hasira au ni wivu wa kitoto. Kumbe sasa unajidhihirisha, haukuwa mtoto mdogo, wewe ni mtu mzima na unajitambua, unajua kila unachokifanya na unajua vizuri kulipa kisasi, si ndio? Niambie sasa. Hapana dada. Unajua dada yangu, ngoja tu mimi nikwambie. Unachokisema sio sahihi. Sio sahihi kabisa dada. Mimi nishai kuja tu hapa mara moja kwa Teleza. Nilikuja tu mara moja. Kuna vitu vyangu nilikuwa namdai. Sasa akawa ananizungusha zungusha, hataki kunilipa. Mimi nikaamua kumtishia tishia. Nikamwambia, sasa mimi hivyo vitu ndio navitegemea. Natongia nimetoka jela, sina pa kushika na nitaishije hapa mjini? Na kwa mzee Rabani nilienda tu kumshtakia kuhusu Teleza, maana alikuwa anataka kunidhulumu. Nikamwambia mzee Rabani, Teleza namdai, vitu vyenyewe ndio navitegemea viendeshe maisha yangu. Sasa mimi nitaishije? Kwa hiyo mimi nilienda kwa mzee Rabani kwa sababu hiyo dada. Naona wewe unaanza kuniimbia mashairi. Mimi nimekuuliza tu, kwa Teleza huwa unafata nini? Kwa mzee Rabani huwa unatafuta nini? Nimekuuliza tu maswali simple kabisa. Sasa wewe unaanza kuniimbia mashairi mimi. Nataka uniambie kila kitu kinachokuletea kwa mzee Rabani. Unamwelezaga nini? Na leo ulikuwa umepanga kumwambia nini? Umeelewa lakini? Ole wako chengeshe chengeshe. Nikishavaa sura yangu ya mbuzi, yaani uso wangu ukawa kimbuzi na tabia zangu za king'ombe, nadhani moto wangu unaujua. Unaufahamu kabisa. Sasa mimi nataka unielezee kila kitu. Leo ulikuwa umepanga kumwambia nini mzee Rabani? Nataka kila kitu nijue, na usinifiche hata kitu kimoja. Unataka ujue mstakabali wako wewe na mzee Rabani? Wewe kama nani? Umekuwa mchungaji wewe? Wewe unadhani ulivyokuwa jela ulikuwa unapigwa? Ulikuwa haupigwi. Ulikuwa unakula tu maharage na dagaa wazuri. Sasa mimi nitakulisha ugali ngumi. Wali ni makofi. Nadhani umenielewa. Sihitaji utani kabisa. Naomba ukete hapo vizuri. Unielezee kila kitu bila kupindisha chochote kile. Tofauti na hivyo nitakuchakaza hapa. Hiyo nisiongee sana. Maana moto wangu unaujua kabisa. Unaujua. Ndio. Nimeshakaa tayari. Nimeshakaa dada. Aya, naomba uelezee kila kitu. Elezea kila kitu pasina kunificha chochote kile. Ukijaribu kundanganya, mzee Rabani yupo, za yupo. Nitawaita ili uzungumze mbele yao. Sasa, anza kuelezea kila kitu, fanya haraka. Kwanza hapo unakula muda wangu. Dogo, hausija kusikia vizuri. Dogo, umesema kwamba kwa sasa mmiliki wa hii nyumba ni Shomile au nimesikia vibaya? Dogo, nimesikia vibaya au Kaka Juma, nisikilize na mimi nikwambie.
Unajua kakaangu, watu wangekuwa nalipa mabaya kama unavyofanya wewe, dunia hii watu tungekuwa tumeteketea kwa visasi kabisa. Hebu angalia, umefika hapo unaanza kunifokea, unaanza kunisimanga. Kumbe toka mwanzo ulivyokuwa ukitusaidia tukiwa wadogo, ukiwa na kipato, ilikuwa inaonekana unatusaidia kwa chuki. Ndiyo maana ulituacha tukaenda kukaa kijijini kwa kipindi kirefu sana sisi na mama. Hali ya kuwa na kipato kizuri, hali ya kuwa na pesa nzuri. Na ndio maana kumbe ulimfukuza hata mama. Ulikuwa ukihitaji kwamba tukiishi kwako basi tukulipe, tulipe fadhila, si ndio? Bila kusahau wewe uliotendewa na wazazi wetu. Mbona baba alikusomesha? Mbona baba alikupa urithi ukaanza kumiliki mali? Leo umekuwa na jeuri. Umekuwa na jeuri kisa vitu vya mapito tu hivi. Ndio taarifa yako ilivyo hivyo. Hii nyumba sio yako tena. Ni nyumba ya Nshumile sasa. Nshumile ndio mmiliki halali wa nyumba hii. Nshumile ndio tajiri anayemiliki kila kitu kilichoko hapa. Nshumile huyu ndio kafanya uungwana na ustaarabu wa kuja kukutoa jela. Hakuna mtu ambaye angeweza kukutoa jela. Hayupo. Nshumile huyu ndio amekufanya leo unaongana mimi kwa kejeli hapa. Bila Nshwe wewe, nadhani ungepelekwa kabisa jela moja kwa moja. Ungeenda ukonga. Sidhani kama ungerudi leo. Baada kwa sasa Juliet, umemvuruga na kumgeuza unavyotaka wewe. Na ukamzoea, ukamjua kiundani zaidi. Uko umepata kile ulichokuwa unakihitaji. Umepata binti mwingine. Umepata mwanamke mwingine bila shaka. Mwanamke mwenye jeuri ya pesa. Mwanamke mwenye pesa kuliko za Juliet. Unataka uniingize kwenye mtego kwamba nirudiane na Juliet. Unidanganya kwamba mwanzo ilikuwa ni kiki. Sawa, it was a kiki. Lakini ina msaada gani kwangu? Mimi ni kuambie kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Ipo siku utalipia yote haya. Na ipo siku utajuta. Na kuambia kama nakutania, dunia ni pana sana. Lakini ukiwa mtu mwema, ila ukiwa mtu mbaya, dunia huwa inakuwa finya sana. Unaweza ukatamani ujifikie, lakini hakuna pa kuchimba na kujifikia. Katunzi, kila jambo lina mwisho wake. Leo unacheka, kesho utalia na kusaga meno. Asante. Asante kwa wito wako. Mina asali. Asali ni tamu sana. Asali ni tamu sana kwa mtu aliye hai. Lakini kwa mtu mfu, haimfai chochote kile. Haina ladha, haina chochote kile kwake. Jiangalie sana Katunzi. Wewe nenda. Nenda unatafakari kabisa. Ni mambo mawili tu. Kama utaweza kugalamikia hizo vitu vyote nilivyokuorozeshea pamoja na mahali, au kama hauwezi, jichenge huko huko. Yaani pita kushoto kabisa. Sitaki ulete mazoea na binti yangu kama utashindwa. Kwa hiyo nenda unatafakari mwenyewe. Ukiona unaweza, njoo na kukaribisha. Ila ukiona hauwezi, pita kushoto. Sitaki mazoea na binti yangu. Sijui umenielewa. Ndiyo mama, nimekupata vizuri. Nimekuelewa na asante kwa kunielewesha pia. Ndiyo hivyo sasa. Usione vyaelea vimeundwa. Unaona binti mzuri tu, unajisogeza sogeza tu, unahisi ana gharama. Unahisi alishushwa kutoka mbinguni ete amegharamikiwa. Kwa hiyo wewe nenda. Mama Gazola, kumbe umeshafika nyumbani. Mimi nilijua hapa nyumbani hakuna mtu. Kumbe upo tayari. Na leo wamekukomesha. Angalia, baba jitu zima ovyo, una ulivyokaa kifua wazi. Kitovu kiko nje. Hauoni hata unapata dhambi. Yaani wewe baba wewe. Hivi kwa nini haujielewi? Kwanza naona saa hizi akili zako zimeshakuruka kabisa. Lakini nashukuru Mungu, leo umepata haki yako. Umepata haki yako stahiki. Umepewa kichapo cha kutosha. Umekimbia na ndalo ukaziacha. Ona, hadi umevua na kuvua. Jamani, mimi na hasara kiasi gani kuwa na huyu baba jamani? Kwanza naomba unipe talaka yangu. Nipe talaka yangu. Mimi msiweze kuendelea kufezeeka. Na li mtu lisiojielewa. Unajua hivyo ni kwa nimekuvumilia kwa sababu tumezaa mtoto. Lakini sasa yamenifika hapa. Sitaki tena jamani. Sikuhitaji hata kwa bure wewe. Sitaki. Baba yuko sahihi.
baba yupo sahihi sana kukupa talaka. Hata kama ingekuwa ni mimi, yani mimi ndo ningekuwa mwanaume, ningekupa talaka mara moja bila hata kukuangalia usoni. Na hata hivyo shukuru, babangu ana moyo mpana. Ana moyo mpana sana baba. La sivyo, angekufanya tukio moja kubwa sana, lingekuwa gumzo kwenye vyombo vya habari. Mama, shukuru sana Mungu. Yani huna hata haya, unamsaliti babangu? Yani unamsaliti baba? Unaenda kutembea na mwanaume mwingine? Tena sio mara moja. Mama, umemfanyia baba mambo mengi sana. Hebu ifikirie. Hata mimi sio mtoto wake. Aliyajua hayo yote lakini akaamua kunyamaza. We ni mama wa aina gani na bado unaniongoza kwenye njia potofu? Yaani unajua kabisa mimi ni mtoto wako, lakini unanishauri vitu vibaya. Unanishauri mimi nifanye vitu vibaya mama. Unataka mimi niwe kama wewe? Unataka nipotee kama wewe? Mama, hivi kweli ni mamangu wewe? Wewe ni mzazi wangu kweli? Yaani mtu akikuangalia hawezi kazania matendo yako. Umevaa sura ya kondoo, lakini ndani wewe ni chui. Wewe ni chui mama. Haupasi hata kuitwa mama, lakini kwa kweli ni mzazi wangu, inatosha tu nikuite mama. Lakini hakika sitawahi hata siku moja kukupenda. Na kuchukia sana mama. Na Mungu akulipe yale yote uliyomfanyia babangu, yote akurudie. Na sija akakupa amani Mwenyezi Mungu katika moyo wako. Usije ukawa na furaha ili na ujue machungu ya kusalitiwa, ujue yale yote uliyomfanyia babangu. Mwanangu Amina, naomba unisamehe sana kipenzi. Nisamehe sana mwanangu. Usiseme hivyo. Mimi ni mama yako. Huwezi ukanibadilisha. Mama ni mama tu mwanangu. Mwanangu, mamako huwezi ukamkimbia. Kumbuka mwanangu, mimi ni mwanadamu, sijakamilika. Na wanadamu wote tumeumbiwa makosa. Hakika mwanangu, ninakiri kweli nilifanya makosa. Lakini usinihukumu hivyo mimi. Nisamehe mwanangu Amina. Kwa sasa na maisha magumu sana. Hata sijua pa kuelekea mwanangu. Naomba basi usiniongezee mzigo mwingine. Usinipe mawazo mengine mwanangu. Kwani hata mimi najuta mwanangu. Naumia. Tena mama, sihitaji kusikia ngonjela zako kabisa. Ona. Mwanangu yuko wapi? Babangu yuko wapi? Shule iko wapi? Ungeniacha tu nikasoma mimi. Leo ningekuwa mbali mama. Lakini ona sasa. Umeniharibia karibia kila kitu. Utafikiri mimi sio mwanao. Sasa sina hata mwelekeo. Sijui hata nitaenda wapi. Hayo yote ni kwa sababu yako we mama. Yaani kiufupi mama, nakuchukia sana. Natamani baya likupate baya kubwa sana kuliko unalofikiria we mama. Nakuchukia. Mama, narudia tena. Nakuchukia. Aziza, ulinitumia meseji. Ukasema na mazungumzo ya muhimu sana na mimi. Ukasema unahitaji tukae sehemu tulivu tuzungumze. Unajua nilishtua sana. Vipi Aziza, kuna nini? Unahitaji labda uache kazi? Au mwona maslahi ya hii kazi niliyokupatia labda ni madogo? Maana unaonekana una huzuni. Yaani kiuangalia uso wako, ni dhahiri kabisa una huzuni. Una huzuni sana mdogo wangu. Hebu niambie, ulikuwa unanitia nini? Niambie basi, maana umenishtua sana Aziza. Bosi, samahani. Samahani lakini bosi, ni kweli nilikuwa na shida na wewe sana. Mazungumzo yangu yanahusu kazi. Yanahusu kazi bosi. Na yanamhusu pia meneja huyu mpya ambaye ni mume wako. Bosi, naomba kwanza uniahidi utayapokea leo tunayokuambia. Kwani yanamhusu meneja mpya. Yanamhusu huyu mume wako. Bosi, naomba uyapokee mazungumzo haya bosi. Lakini pia naomba unisamehe.
Aziza, mbona unanitisha? Mume wangu, kuna nini kwani? Hapana madam, sikutisha hata kidogo. Nahitaji tu tuliweke hili jambo sawa. Mimi sina mamlaka ya kuingilia maisha yako. Na wala sina mamlaka yote yale ya kuingilia kazi yako kwenye hii kampuni yetu. Nasubutu kuita kampuni yetu kwa sababu ndio inayonifanya mimi maisha yangu yaendelee vizuri. Kwani kupitia hii kampuni nalipwa mshahara. Mshahara huu unanisaidia mambo mengi sana huko nyumbani. Ah, madam, naomba unisamehe kama nitakukwaza, lakini huyu mume wako, huyu meneja mpya uliyemleta, mimi naona hafai kabisa. Nani mimi namuona madam hawezi kazi. Hawezi. Yaani mtu ambaye hafai hata kidogo kuwa meneja. Samahani madam, lakini unasemaje? Hebu rudia. Au sijakusikia vizuri? Ah, madam, nimesema hivi. Nina mashaka sana na huyu mume wako. Nina mashaka kuhusu na utendaji wake. Nina mashaka kuhusu uaminifu wake. Uaminifu wake. Madam, nisi hata usio mwaminifu kwenye ndoa. Utanisamehe lakini madam, wewe unapokuwa haupo, si mara kwa mara anapigiwa simu. Yeye mwenyewe anapiga simu za wanawake madam. Mimi naye kuwepo ndo natambua hayo. Na hayo tanafanya madam ukiwa haupo. Nisamehe sana madam kwa kusema hivyo. Lakini mimi lazima madam nikwambie. Lazima mimi madam nikwambie ukweli. Yaani mimi sina imani naye kabisa. Shika adabu yako mjinga wewe, pumbavu. We kama nani? We ni nani kwenye hii kampuni? Umesahau we ni nani hapa eh? Nikukumbushe, we ni kikaragosi mmoja tu. Huna uwezo wote ule kuweza kunishauri. Nimweke nani? Nimtoe nani? Sasa nikwambie, huo mdomo wako unaenda kuhatarisha kazi yako. Hatima ya kazi yako ni kesho. Kesho utayapata majibu na kuambia. Kwanza we kama nani? Unaweza kufuatia simu za mume wangu. Unaweza kufuatia nyenendo za mume wangu. Nimekutuma. Nimekutuma na kuuliza. Mshenzi mmoja, hii kampuni ni yangu na mume wangu. Na wala sio ya kwako. Pumbavu. Fata na kuhusu. Yenu ni mjinga hivi kumbe. Umeshindwa tu namna ya kumwingilia mume wangu ndio unamsema vibaya. Pumbavu, shetani mkubwa wewe, mchawi. Mama, nashindwa hata nianzie wapi. Kuna vitu upande wangu haviko sawa mamangu. Natamani kuambia kila kitu mama, lakini nashindwa. Nashindwa mama, nianzie wapi? Lakini wewe ni mzazi wangu. Wewe ni mamangu. Hata kama dunia nzima itanitenga, nitabaki na wewe mama. Wewe mama ndio mshauri wangu. Wewe mama ndio kila kitu kwangu. Wewe mama ndio rafiki yangu, malkia wangu wa nguvu. Nakuhitaji sana. Nahitaji sana mama unisaidie. Nahitaji sana mama ushauri wako. Mamangu, najua ni mzazi wangu. Hawezi ukanitenga. Hawezi. Hawezi mamangu. Nahitaji sana msaada wako. Unapokuwa na shida, mambo yanapokuwa yamekubana, ndio unatambua nafasi ya mama. Unafahamu mama na umuhimu wake. Lakini ukiwa na raha, ukiwa na nafasi ya kushauriwa, unakuwa hautaki kabisa hata kushauriwa mwanangu. Unakuwa mama haumhitaji. Unamwona mama si lolote, si chochote. Lakini sasa umevurugwa huko, umepata shida, umenitambua eti mimi ni malkia wa nguvu. Kabla hujaniambia chochote, najua kila kitu kinachoendelea. Najua hiyo ni katunzi tu. Maana hiyo ndo habari ya mjini. Katunzi hana hata chembe ya mapenzi kwako. Na nilikuambia toka mwanzo mwanangu, lakini hakutaka kunisikiliza.
Niko nikikwambia unasimeti mimi namuonea wivu au Katunzi mimi ameshanifanyia nini? Nilikuwa nikikwambia mwanangu unanijibu kwa kejeli na kuniona mimi namuonea wivu Katunzi kweli? Najua kwa sasa Katunzi amepata binti. Kapata mtoto wa kitajiri. Hakuhitaji tena. Nafahamu hilo mwanangu. Hata kabla hujaniambia chochote kile. Katunzi mimi nimeanza kumsikia toka kipindi kirefu sana. Lakini we mwanangu, nimekushauri we. Unashaurika sasa? Ona sasa. Katunzi hana hata chembe ya huruma. Acha tu kukupenda wewe, lakini hata kurudisha fadhila kwako, kusema basi hata nisifanye haya, nifanye tu hiki, hawezi Katunzi kwa sababu hakupendi, hakuhitaji. Katunzi anachojali yeye ni pesa tu. Katunzi anatamaa sana na pesa mwanangu. Nilikuambia yote hayo, lakini ukoona ni bure tu. Siku zote majuto huwa ni mjukuu. Hata kama ukilia haitasaidia. Pesa zako ndio hivyo zishaenda. Katunzi ndo huyo. Yuko na mtoto wa kitajiri. Hata kama ungelia ukajaza ndoo machozi, haitasaidia chochote. Ushaharibu kila kitu mwanangu. Hebu ona mchumba wako ulivyokuwa kimbeza, Dominic. Ni mwanaume mpole, alikuwa anakupenda. Alikuwa ipo tayari kufanya chochote kile kwa ajili yako. Chochote unachokihitaji, alikuwa ipo tayari kukupatia. Lakini wewe, ulimfanyia nini? Ulimwaibisha, ukawa unamtukana mbele za watu, ulimbeza, ulikuwa unamjibu kunya. Hebu ona sasa mwanangu. Dominic, sidhani kama tena naweza kurudisha imani kwako. Haya, hata uko unatembea barabarani, hiyo aibu utaiweka wapi? Tofauti na kushinda ndani. Hao rafiki zako utawaeleza nini sasa? Nataka nikukumbushe jambo. Pale nitakapokupea pesa yako, nitakapokuwa nishakukabidhi kwenye mikono yako, naomba sitaji usumbufu wote kutoka kwako. Nahitaji pesa hiyo ndio hii tutenganishe juu ya kila kitu. Nadhani uko unajua kabisa kwamba mimi na wewe kwa sasa tuko na mkataba tena. Kila mmoja ako na maisha yake. Lakini vile nimekusaidia hauna pa kuishi, ndio maana uko na kaa kwa nyumba yangu. Lakini siku si nyingi, nadhani baada ya siku 3 au 4, nahitaji nifanye muamala kukuwekea pesa yako kwa bank. Nahitaji uishi maisha yako. Yafaa sasa hizi siku 2 uweze angalia nyumba itakayokufaa ili uweze nunua na uone utafanya biashara gani. Lakini nikukumbushe kuwa mimi na wewe mkataba hatuko nao tena. Tumefikia tamati kwa sasa. Wewe nipe pesa yangu, mengine yote hayakuhusu. Eti nitaifanyia nini? Nikipenda niinywe yote ni mimi. Nikipenda yote niwape yatima ni mimi. Nikipenda yote ninue nguo, wote ni upendo wangu mimi. Wewe anakuhusu nini? Sasa hivi sihunitaki. Unachotaka ni kunipa tu pesa. Umesahau kabisa utu wangu. Kwa sababu sasa hivi na mwanamke mwingine. Wanaume nyinyi hamna hata shukrani. Yaani umesahau vitu vingi umevipata kupitia mimi. Hiyo ni bahati yangu mimi. Mwanzo ulikuwa hauko hivi jo. Hebu fikiria, umepata mikataba ya makampuni mbali mbali. Kuna kampuni na kulipa vizuri sana. Hiyo yote ni bahati yangu mimi. Bila mimi usingeipata. Vitu vingi sana. Ulivyokuwa tu na mimi, pesa nyingi zikaanza kuingia. Hiyo ni bahati ya mimi. Lakini leo unaniona mimi sifai. Unachoona tu ni kunipa pesa yangu. Yaani wanaume nyinyi. Yaani nyinyi wanaume hamfadhiliki hata kidogo. Yaani sasa hivi Jessica unamwona kama keki. Umesahau kabisa mimi niliyokufanyia. Umesahau tu wangu mimi. Unachoangalia mimi ni yale tu niliyokukosea. Hiyo unachowaza mimi ni kunipa pesa. Umesahau yote tuliyofanya. Umesahau tumetoka wapi. Muone na sura yake. Hauna hata aibu. Siwezi shindana na wewe kwa maneno. Kwa kuwa wewe uko na maneno mingi, basi mimi sina budi kunyamaza.
Wewe zungumza. Pale utakapohisi umechoka, utaniambia. Muhimu nishasema yale aliyokuwa nafanyia zungumza kwako. Hayo mengine utajua wewe. Hayo mambo ya wewe kwamba uko na bahati sana kuliko wanawake wote, mimi siko najua hayo. Mimi nakuona kama mwanamke mwingine tu wa kawaida. Tena mwanamke mwenye mikosi mingi. Tena mwanamke mwenye visa vingi. Usitake kukumbusha yote ambayo umenifanyia. Usitake kukumbusha yote alionitokea pindi nikiwa na wewe. Una sifa mbaya sana. Kila mwanaume anayekupata hajawahi kufanikiwa. Ndio maana nimeligundua hili. Nimeamua kuacha mapema. Wacha kujisifu. Uko na nyota ya bundi. Haufai kabisa hata kwa bure. Jo, unasemaje? Unaniambia mimi na nyota ya bundi? Mm? Hivyo ni wakuniambia hivyo mimi? Ah, kumbe ukweli kwa nauma. Na mimi nilitaka nikuambie ukweli. Wacha kujinadi. Tena punguza kujinadi. Wewe mbona mtu wa kawaida sana? Wewe Shamili. Hivi haya maneno unayosikia kutoka kwa Azam ni ya kweli kweli? Ni ya ukweli? Nakuuliza ni ya ukweli. Maneno gani? Maneno gani unayosikia kwamba ni ya ukweli? Niambie. Sasa mimi nitajuaje? Wewe unasema tumeyasikia. Umeyasikia ukiwa peke yako. Sasa mimi nilikuepo saa ngapi? Si hadi uniambie sasa kwamba ni maneno gani? Yaseme. Wewe useme tu. Mimi nitajuaje sasa? Ina maana ni kweli kwamba wewe sasa ndio mmiliki wa nyumba yangu? Wewe ndio unamiliki nyumba yangu Shamile? Na umewezaje kumiliki nyumba? Unajua unanishangaza sana. Unanishangaza hata nashindwa kuongea kwa sababu umewezaje kumiliki nyumba hii? Mtu wa kawaida kama wewe unamilikije nyumba yangu kama hii? Nyumba ya kifahari. Unawezaje kumiliki? Juma kaka yangu, mipango ya Mwenyezi Mungu ni mipana sana. Sio kama unavyofikiria wewe. Najua unaniona mimi ni mtu wa kawaida tu. Mimi mtu nisiyekuwa na maana. Mtu nisiyekuwa na mwelekeo. Hadi unashangaa kumiliki nyumba. Hii ni nyumba ya kawaida tu. Na ipo siku utakuja kuwa na vitu vingi zaidi ya hivi. Mwenyezi Mungu anasema, anapotaka kumpa mja riziki, haangalii kama unavyoangalia wewe. Kwa ni mawazo ya Mwenyezi Mungu, sio kama ya mwanadamu. Najua, ingekuwa wewe ndio unagawa riziki, wengine tungekuwa tumeshakufa kabisa. Wengine tusingepata hata kidogo. Tusingepata hata kupumua. Ila kwa kuwa ni Mwenyezi Mungu ndiye anayegawa, hata mimi wa kawaida napata. Na wewe unajiona wa maana unakosa. Wala hata usishangae. Mimi ndiye mmiliki halali. Na ndo nilikutoa. Nahitaji unipe hati miliki zote. Unikabidhi kuanzia leo. Ndio hivyo sasa. Nikupe hati. Hati miliki ya nyumba nikupati. Unaweza ukakaa peke yako Juma. Uko unahisi kwamba wewe ni mtu bora sana kwa Mwenyezi Mungu. Uko unahisi kwamba wewe ni mtu wa maana sana kwenye hii dunia. Kumbe watu wanakuchukulia kawaida tu. Kumbe Mwenyezi Mungu anakuchukulia kawaida tu. Wale watu unayowaona hawafai. Unawaona hawana sifa kama zako. Unawahisi ni washamba sana. Unahisi ni watu wa kijijini. Watu wakuja. Kumbe hao ndio wana nguvu kuliko unavyofikiria wewe. Unanichukuliaga kawaida sana kaka, hilo nalifahamu. Unanidharau sana, nalifahamu hilo pia. Lakini nimesihesabu yote hayo. Nachojali dunia tunapita, na kutendea wema kwa kile nachoweza. Siwezi kukulipa mabaya kama wewe. Najua wewe ni mtu wa chuki, ni mtu wa visasi, ni mtu mwenye kejeli nyingi sana. Lakini yote hayo mimi siyajali. Utaishi hapa, wala usipate wasiwasi. Utakula kile unachotaka. Na chumba chako ulichokuwa nakitumia, chumba ulichokuwa nalala wewe na Sofia, kamwe siwezi kukutoa, siwezi kukufukuza. Utaishi hapa kama ndugu yangu. Utakula kama tunavyokula sisi. Utapata mahitaji yote. Kakaangu, kuwa na amani. Sio kwamba labda mimi kumiliki nyumba hii au nitakufukuza, hapana. Sina moyo huo. Wewe na kuhesabu ni familia yangu. Sijui wewe unanihesabia vitu gani. Mwenyezi Mungu akipenda,
Mtanunua nyumba nyingine. Mtawaache nye muishi hapa. Mimi nitaenda kuishi kwingine. Kwa sababu nani na wasiwasi sana. Kuna hofu sana. Kuwa na amani tu kaka. Maisha ndivyo alivyo. Kesho kwangu, leo kwako. Ndio mipango ya Mwenyezi Mungu ulivyo. Lakini pia usimdharau usiyemjua. Asante sana mume wangu. Asante kwa maneno yako. Umenijenga moyo wangu, umekuwa imara sasa. Mume wangu, umejenga pia imani yangu. Hakika mimi na bahati sana ya kuolewa na wewe. Hata kama nilikuwa na huzuni, unanifanya nina nasahau yote hayo kwa muda mfupi tu kwa sababu ya upendo wako. Kwani unanipenda, unanijali, unanisamini. Hakika mimi na bahati sana. Nishinde tu kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kazora wangu, nakupenda. Nakupenda sana mume wangu. Usijali Sofia wangu. Ni wajibu wangu kukupenda na kukufanyia linalohitajika. Nimeahidi kwamba nitakupenda mpaka mwisho wa maisha yangu. Mwenyezi Mungu pia na mtume wake wamenielekeza nifanye yote haya. Hakika mwanamke mwema yafaa alipwe mema na atendewe wema na mazuri yenye kumfurahisha. Na mimi najitahidi kadiri ya uwezo wangu nifanye kile ambacho unastahili kukipata. Mke wangu Sofia, nakupenda sana. Hakika na wewe ni mke mwema, ni mke bora, mke mwenye heshima, tabia nzuri, lakini pia na ucha Mungu. Nakupenda sana na naamini Mwenyezi Mungu atatupa watoto wengine tena wazuri, wengi na warembo pia. Sawa mume wangu, nimekuelewa. Basi twende nyumbani. Twende nyumbani ukapumzike mume wangu. Ukaoge, ubadilishe na hizo nguo. Najua mume wangu na muda mrefu sana haujalala. Ulikuwa na kesha kwa ajili yangu. Najua hawezi kunificha. Hawezi kunificha mume wangu. Najua kila kitu kipenzi. Basi twende tukaone na wazazi. Nimewakumbuka sana. Eti mume wangu. Halafu mume wangu, nilitaka nikuulize kitu. Vipi Shumele, anaendeleaje na kazi? Na vipi ile nyumba yako shamkabisa tayari? Anafanya kazi vizuri sana. Vizuri mno kuliko unavyofikiria. Yule kijana yuko vizuri sana kwa kweli. Sijawahi kufanya kazi na mtu mzuri kama huyu. Kwanza ni mwaminifu, mkweli, mpole, mwenye kujali. Yaani nina watu wawili. Mzee Labani alikuwa bora, lakini Shemile amekuwa bora zaidi. Nafikiria tumfanye vitu vizuri zaidi ya hivi. Na tumuongeze na mshahara pia. Kama maandiko matakatifu yanavyosema, akikujia ni mtu ambaye anafanya kazi vizuri, anakutendea ni mema, basi na yeye mlipeni mema. Yuko vizuri sana Nshumile mke wangu.